karibu na ukaribie katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Itasomwa nami Lela Hamisi na tuanze taarifa yetu ya habari kwa habari za kitaifa na tuanzie wilaya ya Mjini. Wizara ya Afya Zanzibar imesema kuwa inafanya jitihada za kuimarisha taasisi za utafiti wa afya zahir ili iweze kutoa taarifa za kisayansi ambazo zitasaidia udhibiti wa magonjwa ya binadamu. Hayo yameelezwa na mkurugenzi utumishi uendeshaji Mwatumu Ramadhan Musa katika mkutano wa mashirikiano kati ya taasisi ya taifa ya utafiti wa maradhi ya binadamu NIMIR na taasisi ya utafiti wa afya Zanzibar Zahir. Amesema katika kuimarisha taasisi ya utafiti wa afya hapa nchini, Wizara ya Afya itaelekeza katika kuajiri wataalamu wenye uwezo wa kufanya tafiti ili kuwezesha kukabiliana na kuondokana na magonjwa mbalimbali. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya taifa ya utafiti wa maradhi ya binadamu NIMIR Profesa Said Shebe Abud amesema lengo la kuja hapa nchini ni utekelezaji wa makubaliano ya kufuatia kusaini mkataba wa mashirikiano wa kuimarisha masuala mazima ya tafiti. Amefahamisha kuwa taasisi ya taifa ya utafiti wa maradhi NIMIR imepiga hatua kubwa ya utekelezaji wa kazi zao ambapo wana vituo 7 kwa Tanzania na Dar es Salaam ina vituo 2 na wameweza kufanya tafiti mbalimbali. Aidha amesema wataendelea kushirikiana na Zanzibar kufanya tafiti mafunzo kwa wafanyakazi wake kwa kwenda kwenye vituo vyao ikiwemo cha Mbeya ili kuweza kuleta mabadiliko katika taasisi za utafiti wa afya Zanzibar. Niendelea. Mkoa wa Kusini. Wabunge wa wawakilishi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM wametakiwa kuchapa kazi kwa bidii kuwatumikia wananchi na kutekeleza ahadi za kisera kwa wakati na muda muafaka. Katibu wa NEKI idara ya itikadi na uenezi wa kamati maalum ya Zanzibar Hamisi Bweto Hamisi ameyasema hayo katika ziara yake huko jimbo la Uzini mkoa wa Kusini Unguja. Bweto amesema kila diwani, mbunge na mwakilishi ana wajibu wa kufanya kazi kwa kushirikiana katika kuwatumikia wananchi wakati wanatoka chama kimoja. Aidha amesema lengo la Chama cha Mapinduzi CCM ni kuwatumikia wananchi, kuwatetea na kuwaletea maendeleo na kutatua changamoto zilizopo katika maeneo husika kwa kushirikiana na ngazi zote za serikali. Mtazamaji, na tuendelee na taarifa yetu ya habari, la bado pia tupo katika habari za kitaifa. Mkoa wa Mjini Magharibi. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar ndugu Hadija Hamisi Rajab amezitaka taasisi za muungano ambazo zinafanya kazi kwa karibu na wizara hiyo kuendelea kutoa taaluma kwa wananchi ili kuwajengea uelewa juu ya kazi zao wanazozifanya hapa Zanzibar. Ametoa agizo hilo wakati alipokuwa katika ziara maalum ya kikazi iliyoanzia shirika la Posta Tanzania, kampuni za simu za mkononi TTCL pamoja na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Ameeleza kwamba wapo wananchi wengi pamoja na viongozi katika serikali hawana uelewa mzuri juu ya shughuli zinavyofanywa na taasisi hizo hapa Zanzibar, jambo ambalo linapelekea kutofahamika kwa huduma hiyo, kwa huduma wanazozitoa. Akizungumzia juu ya shirika la Posta Tanzania amesema pamoja na mabadiliko ya maendeleo na teknolojia, bado shirika hilo lina kazi kubwa ya kufanya, jambo linalosaidia kuingiza pato serikalini. Akiwa katika afisi za TTCL, katibu mkuu huyo amewataka viongozi na watendaji hao kuendelea kutoa mashirikiano ili kufanikisha dhamira njema ya kuwahudumia wananchi kwa kuwapatia mawasiliano yaliyo bora. Aidha amewapongeza kazi nzuri inayoendelea kufanywa na mamlaka hizo na kuahidi kuwa wizara itaendelea kutoa ushirikiano katika ufanisi wa utendaji wa kazi zao za kila siku. Mtazamaji, tumetamatisha taarifa yetu ya habari kwa upande wa habari za kitaifa na sasa na tuangazie habari za kimataifa na tuanzie nchini Sudani. Watu wapatao 87 miongoni mwao wa kabila la Masaliti
wamezikwa katika kaburi la pamoja katika jimbo la Darfur Magharibi mwa Sudani. Taarifa hiyo imetolewa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ikisema kuwa inazo taarifa za kuaminika kwamba ni vikosi maalumu vya dharura vya RSF nchini Sudani vinahusika na mauaji hayo. Na sasa ni Korea ya Kaskazini. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema nchi yake itaendelea kuimarisha uwezo wake wa kupigana kwa kutumia silaha za nyuklia. Kim ameyasema hayo wakati aliposimamia majaribio ya pili ya kombora jipya la masafa marefu linaloweza kuilenga Marekani, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali vya Korea Kaskazini vilivyoripoti hii leo. Korea Kusini, Japani na Marekani zimelaani Korea Kaskazini kwa uzinduzi huo zikisema ni tishio kwa amani ya kanda na kimataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepanga kukutana siku ya Ijumaa ya Julai 14 kujadili hatua ya Korea ya Kaskazini. Mtazamaji, na hii ndo tamati ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Lela Hamisi, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa MiniTalk TZ. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram, MiniTalkTZ. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.